yani nimekaa muda wote huo alafu unaniuliza mimi chakula nini? Fika mawe basi tule. Umechukishwa na nani kaje kwa kuzuruga zuruga? Wewe ni mtu vile ana. Angalia bwana, acha. Wapi Riziki? Najua ni mwanaume, hata na ugumu kagenda. Na kumbe ni nani? Ugumu unaosema mimi sioni. Au labda una mpango wako mwingine kando na uti mkubwa. Mpango wote na uti. Sasa huyo tushamzoea huyo jamaa huyo. Huyo jamaa tushamzoea. Hapana, sio hivyo bwana. Sasa utakatia demba serious kweli yani. Hata bwana ni kama ambaye umetoka kaburini. Sasa watakubali rahisi tu hivi. Sasa lazima bwana usmile bwana. Hata unyanyako mwenyewe unyanyako hata mbele ya babu yako kimtongoza mwenyewe hawezi kubali. Wewe unaacha hizo bwana. Unyanyako mwenyewe unafanya nini bwana? Angalia. Bege ile. Pole basi tunakata panga nayo. Wewe elekeza kama wewe unataka kumchinja basi. Sasa unamwonyesha niko mwonyesha ngapi? Hapa chini hapa kwenye tagi kwa pale juu. Wewe ni hebu tulia nayo. Angalia bwana, acha na huyo. Yule pale hata kumuona mimi kwa hapa namuona yule pale juu sasa yenyewe mna direct bus sijamuona ndege mimi angalia vizuri bwana hata nataka kutoka kuleta gapo yule pale yule ongeaje mpotezea time basi bado hajaenda yule basi sasa ataenda yule mnyimu wa makelele tu basi ni ukimpata mwogo yule mzee Macho hayaoni mikono ile matege watu lezeti angalia huyu sasa nyinyi wewe mwapigia mbele nyinyi basi hata ndege paka shaenda ndege ngapi kuanzia kule wewe unafanya nini hakuna hata moja sasa mbona nikatalia mlango na ni hadi wewe mtu wangu kumbe hiyo sasa haraka ni nini ndio maana nahitaji kufahamu vema sasa na hebu tulia na basi ni mbali na ngo na nisha bwana ana natisha na dadangu ana kujaribu kuonyesha ni madharau tena ya hadharani sasa kile sasa kidogo angalau sio ile live na hata kama nimetulia ile si sahihi anachofanya sasa oh kumbe ni shemeji Tunde zetuni basi. Acha shemeji afanye mambo zake.
Anachanuka sana. Anatembea na vijana wa mjini wakati kakake anatembea na dadao. Hapo piti kama uje nikumbatia. Kwani ile kijana ni mwingine? Kenga. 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 Damu, kumbe wanijua. Fanya hivyo basi damu. Usijaribu kunisongelea. Acha hizo damu nawe. Na bado. Mfano umechanuka sana. Nakwambia bado. Ushanza maneno yako kadhi. Hivyo maneno ina gani lakini? Mimi siko tayari kwa maneno yako yasiokuwa na msingi. Mimi nimechoka, nataka nikapumzike kadzo. Nimechoka, nataka nipumzike. Umechokishwa na nani kazi yako kuzurura zurura tu? Kadzo tusitafutane kadzo. Lazima tutafutane. Usikia? Hivi kwa hii nyumba tutakula nini? Utajua wenyewe. Hapa ndani hauingii. Mpaka uniambie tunakula nini? Yani
kukaa muda wote huo. Alafu unaniuliza mimi utakula nini? Pika mawe basi tule. Hata sijui kwa nini nikubali kuolewa na mwanaume kama wewe. Si unilipenda mwenyewe? Angalia, hata washinda na ndugu yako mdogo. Amenishinda na lipi? Wewe uko na yako. Sio ninge ndani. Pole kwa kuchoka. Ushakuwa shumani. Ile mbona mko na mbana? Niko najaribu kueleza wajibike kama mfanye. Lakini kazi yake kuhusu kwa. Ile mtabia yake tuna kitanda. Sasa hivi tutaishi hivi mpaka lini? Hivi ni nani ambaye mnamwongelea kiasi hicho? Ngoja nisikie neno moja tu kama hilo. Mtahama hapa kwangu nyumbani. Usikii kabisa. Sijui ni nini. Mimi nilitoka huko. Nilitoka huko. Pia mimi nilikuwa msichana kama wewe. Lakini wewe usikii kabisa. Ukielezewa maneno usikia. Mtoto wa kike wewe utaharibikiwa. Utaharibikiwa kabisa. Mimi nimekuacha hapa. Osha vyombo. Wewe huyo umerudi hapa na kumii. Wewe ulikuwa Elia au Kenga? Kenga kitu gani? Kuna nini shangazi? Mbona Dama analia? Muulize wewe. Wewe Dama. Mwingine atakuelezea. Lakini mimi kutoka nilipokuwa pia nielezee. Dama walizwa na nini? Kenga amenipiga. Kenga? Kenga yupi huyo? Kwani kuna Kenga mwingine hapa kijijini sipokuwa ndo kaka? Wewe Riziki. Waenda wapi Riziki? Sawa. Na wewe Dama hebu niambie kweli ninakuuliza. Sinaongea na wewe, unisikia? Kenga amenipiga. Atapigia nini? Hata kama ni cheke, atapiga kile kingine. Sababu ilikuwa ni nini? Ha? Kwa nini amekupiga? Sababu nimemkataza. Umemkataza nini? Nini umemkataza? Alikuwa anataka kunikupatia nikakata. Ilikuwa ni kukupatia peke yake ama kulikuwa kuna lingine? Ha? Hilo peke yake. Sasa. Wewe si mama. Hapo nani? Hapo lazima mmoja.